Hello, my name is Bravo Kimangoto asapa manze jo jo na nimekuja audition manze za the PLUTO show, the coming show yenye inakaa hapo na the PLUTO. Yes, I'm very qualified. Mimi nimequalify manze pale manze kuingia kwa ile audition manze na kuchapa scene yoyote. Mimi manze naweza piga ile scene ya kukua kalewa bado. Naweza piga tu ingine ile scene ingine manze ya kuwa tu mtu mchokozi. Naweza piga scene ingine ya kukua mtu yani mtu tu anasumbua. Wacha tuanze na ya kalewa. It is you that I'm assuming it is you. You know what? Teresa, I have been loving you so much, but you don't see it anymore. Let me tell you something. You are with me. You have a bright future. Hiyo sasa hiyo mzee ni akalewa. Sijikani nimefanya perfect report na jitambu na jinao mbaya. Sasa acha ni act kama a rude person. Hello. What are you doing here? Do you know me? I'm the baddest guy here in this area. You can't tell me anything. Anything. You can't tell me anything. That is the bad guy. Nataka sasa kufanya kiu mchawi. Naweza fanya kiu mchawi bado. Mchawi mwenyewe, mchawi karaba. Kuja kinyume nyume. Kuja kinyume nyume. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Siko. Unafanya nini huku kwa mzee Zena? Unafanya nini? Unafanya nini? Nimekuja kusaidia bwana yangu anapotea nyumbani. Endu kamtuze bwanako.